Siku ya Duma Duniani. Disemba 4 ni siku ya kimataifa duniani, yani ulimwengu mzima. Mnyama huyu mwenye kasi kubwa zaidi kuliko wanyama wote duniani, takribani kilomita 20 kwa saa. Mnyama huyu anapatikana katika hifadhi zetu hapa Tanzania, moja ya hifadhi Serengeti, Ruaha, Ngorongoro na Tarangire. Mnyama huyu kimwonekano kabisa anafanana na chui. Isipokuwa tofauti yao kubwa, mnyama huyu miguu yake ni mirefu, mkia wake ni mrefu na muonekano wake ni mwembamba. Ni jamii kabisa ya paka. Mwenye rangi ya kahawia na njano njano na madoti meusi meusi. Pia duma huyo ana rangi nyeusi sehemu ya uso wake, inayotoka sehemu ya macho kuelekea mdomoni mwake. Na hiyo ndo tofauti inamweka tofauti na chui. Karibu Tanzania.